Na mtazamaji, tukisalia huko pwani, ni kwamba kundi la watoto kutoka maeneo mbalimbali katika kaunti ya Kilifi limeongoza jitihada za kuhamasisha jamii kuhusu athari za matumizi ya plastiki, hususan mikroplastiki kwa viumbe vya baharini. Wakiongozwa na Jada Neema, mwana mazingira chipukizi kutoka eneo la Malindi, watoto hao wamebuni mbinu ya kipekee ya kupunguza athari za plastiki kwa kuunda sanaa mbalimbali kutokana na taka za plastiki. Neema alieleza kuwa juhudi hizi ni sehemu ya mikakati ya kuokoa viumbe vya baharini na pia binadamu kutokana na madhara ya plastiki. Wataalamu wa mazingira wanasema Wakenya wengi wameathirika kiafya kutokana na ulaji wa mikroplastiki. Serikali pia imetakiwa kuchukua hatua kali dhidi ya wale wanaotupa taka ovyo bila kuzingatia sheria za mazingira. Hizo microplastics zinatoka kule majumbani kwetu. So if we have a way that tunaweza ziprotect, ziprevent from getting into the ocean, then we'll get where we want to be. Because the microplastics, once it gets into the ocean, they're getting into our food system. These kids are learning from a young age that there's pollution, it's affecting the marine ecosystems. It's a very unique way. We encourage it and we want to spread our wings to even other areas so that children are able to be part of this initiative. We are making art out of microplastic, and we are also educating children so that they can go educate their parents and their friends